Leo tujifunze kidogo. Hapa nina mjadala na ningependa muweze kunisaidia ili nami niweze kunoa ubongo sehemu ya pili. Ukoo wa Yesu Kristo ulianzia kwa Daudi. Baadaye alikuja kuzaliwa kwa mama mtakatifu Mariamu na pia baba mtakatifu Yusufu. Mimi labda niulize swali tu. Je, ukoo huo uliishia hapo kwa Yesu Kristo ama pia kulikuwa na muendelezo katika hiyo familia? Ama ndio tutasema watu ambao wanatenda haki, hekima na pia wanasaidia wenzao ambao wana tatizo ndio ukoo wa Yesu Kristo? Na pia labda niulize swali pia. Lucifer alipoteremshwa hapa duniani, je, ukoo wake uliendelea ama uliishia hapo? Hawa watu ambao wanaua watu na kutesa wengine na vikundi mbovu mbovu ambao vimetengenezwa kwenye mitandao, je, huu ndio ukoo wa Lucifer? Hivi mimi naomba mjadala. Je, ukoo wa Yesu Kristo unaendelea, uliendelea ama ulifika kikomo? Na basi kama uliendelea, basi ina maana kuna mandugu wa Yesu Kristo hapa duniani mbali na kwa sisi sote ni wa Kristo. Swali hilo hilo ningependa pia wenye dini wa Islam waweze kunijibu kwa ukoo pia wa Muhammad. Uliendelea ama pia uliishia pale pale? Mimi naomba tafsiri kutoka kwenu wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Mimi ninaitwa Sylvester Kisia.